Ibn Batuta TV. Mwangaza kwa umma. Tumsikilize mwalimu wake Sumaiya ambaye nimesema yeye ni mlemavu wa macho lakini amemhifadhisha kijana Qur'ani. Ustadhi, tafadhali karibu, tuambie unaitwa nani, alafu tupe siri ya wewe kuweza kufanikisha kuweza kumhifadhisha Sumaiya Qur'ani. Lakini zaidi ya Sumaiya kuna watoto hawa wadogo, wote hawa ni wanafunzi wake, si ndio Wote hawa zaidi ya 30 40. Karibu, unaitwa nani na madrasa yako inaitwaje na siri ya kumhifadhisha Sumaiya Qur'ani? Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa jina anaitwa Said Ally Khamis, ni mwalimu wa madrasatu Nasahatu Din Islamia inayopatikana Chamanzi kwa Mapunda, jirani kabisa na shule ya Chamanzi Islamic ambayo anasoma mwanafunzi wetu huyu Sumaiya. Kwa kweli kabisa siri kubwa zaidi hakuna, isipokuwa ni taufiki tu ya Allah mwenyewe. Allah anasema yeye mwenyewe akitaka jambo lake huwa anasema tukua basi linakuwa. Kwa hiyo hakuna siri kubwa ambayo naweza nikaisema kwamba labda kuna mbinu au labda kuna tekniki ambayo huwa naitumia zaidi tu ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, na tunashukuru mpaka kufikia hii hatua ambayo tumefikia. Tunatanguliza shukrani kwanza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na tunamuomba azidi kutupandisha zaidi hapa ambapo leo tumefika, basi aweze na wale ambao bado hawajafikia, basi pia Allah subhanahu wa ta'ala awape na wao siku moja inshallah waweze kufikia katika nafasi kama hii. Amina. Yani kikubwa tunachotaka kujua wewe si mwenye kuiona Qur'ani kwa maandishi, kwa nukta zake, kwa namna ilivyo, lakini una wanafunzi ambao wao ndio wanaiona. Unawezaje kumudu kuweza kujua kwamba hapa mwanafunzi amekosea ama amepatia? Ndio, ni kweli. Kwa kweli kwa sasa hivi niko hivyo, lakini zamani wakati niko katika kipindi cha utotoni, alhamdulillah macho kidogo yalikuwa na nuru kidogo, naweza kuona. Kwa hiyo naelewa jinsi herufi vile ambazo zimekuwa zimeandikwa tangia miaka hiyo. Kwa sasa hivi ni kweli nikifungua msahafu sioni chochote, lakini natumia ule uzoefu ambao nilipata nikiwa katika kipindi kile ambacho kidogo alhamdulillah niliweza kuhifadhi kiasi kidogo katika Qur'ani. Kwa hiyo ndicho hicho na mbinu mbalimbali za kuwatumia wanafunzi wenyewe kwa wenyewe, wale ambao tayari wameshakuwa na uwezo, basi wao ndio wananisaidia katika hili. Nakushukuru sana na Allah akuzidishie kheri katika mafunzo yako ya kuwahifadhisha watoto Qur'ani. Amin, nashukuru sana, lakini pia nitangulie shukrani zangu kwa taasisi hii ya Ibn Batuta kwa kuweza kutusaidia katika hili, lakini pia wale wote waliweza kufanikisha yale mashindano makubwa kabisa kwa ajili ya mabinti zetu hawa, na niwaombe basi waendelee kutuletea tena fursa kama zile inshallah, ili na wengine na wao waweze kupata nafasi kama hizi. Asante. Ibn Batuta inaahidi kukutembelea katika madrasa yako hapo Chamazi, pengine na kuangalia namna gani watoto wanahifadhi Qur'ani na mengine mengi yanayohusiana na madrasa yako. Shukrani. Asante sana. Asante kwa kutazama video hii. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati.